na bahati mbaya ni pale ambapo naangaika kutokuwa na majibu wapi ndugu yetu wamekwenda, na kwa sababu yeye ndio mwenye jina na anafahamika, lakini wako wengine pia watatu ambao tumepata taarifa kwamba jumla wamefika wanne. Lakini pia nitumie fursa hii kuambia wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam ni wakati wa kuwa watulivu. Tunapopotelewa na watu wetu katika mazingira ambayo hatuyafahamu, sio wakati wa kurusha rusha maneno, na kufika hatua tunaweza kupoteza hata ushahidi ungeweza kutusaidia kuwapata ndugu zetu kwa sababu ya kuchanganya taarifa. Kama una taarifa sahihi, usitumie fursa hii kuandika chochote kile. Lakini kama una taarifa sahihi, tusaidie ili tuweze kukamilisha zoezi la kumpata Roma pamoja na ndugu zetu wengine watatu. Lakini sambamba na hilo, ninawashukuru wasanii wote wa Bongo Movie, Bongo Flavor na wasanii mbalimbali na wadau ambao wameona umuhimu wa kuungana pamoja ili kuweza kushirikiana na kuweza kumpata ndugu yetu na ndugu zetu wengine watatu. Upande wetu wa serikali tumeshaanza kulifanya kazi. Kama ambavyo tayari kamishina wangu Silo ameshatoa maelezo, lakini na mimi mwenyewe nimeshaelekeza vyombo vyote vya ulinzi na usalama kuwatafuta. Na hapa tulipo hatuna taarifa ya kituo chochote cha polisi kilichomshikilia. Na nyinyi mmekiri, na mke wa ndugu yangu Roma naye amekiri. Kwa mantiki hiyo tunapata sababu ya kuendelea kutafuta taarifa zaidi ili tufike kwenye pointi ya kujua ndugu yetu yuko wapi. Lakini tuna uhakika serikali ya mkoa, nikiwa mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama, vyombo vya ulinzi na usalama viko kazini na havipendi wananchi wake wapate taharuki na mkanganyiko wa kuwa na hofu. Kwa hiyo watoe mashaka wala hofu ya kwamba eti kuna utekaji. Bado tunao mamlaka na nguvu ya kudhibiti kila aina ya utekaji unaoweza kufanyika ndani ya mikoa yetu na kuhakikisha wananchi wetu wanakuwa wako salama. Sambamba na hilo, na hapa imani tu, haitafika Jumapili tutakuwa tumewapata ndugu zetu wote wanne. Na mimi naomba kwa dini zetu, kwa imani zetu, kila mmoja kokote kule aliko aombe ili tuhakikishe ndugu zetu hawa tunawarejesha wakiwa salama. Na kwa yote yule ambaye ana taarifa, kama ambavyo nimeshamuelekeza RPC wa Kinondoni ambaye mmemwona nyinyi wenyewe, kwa yote yule ana taarifa anaweza kuitoa pale Ostabei polisi ili zitusaidie kukamilisha uchunguzi tunaofanya. Lakini tunazo nyenzo nyingi na mbinu mbalimbali ambazo zitatusaidia kuwapata. Moja kubwa ambalo libaki ndani ya fikra za watu, hakuna serikali inaweza kufumbia macho kupotea kwa wananchi wake hata siku moja. Tuna wajibu wa kulinda uhai hata wa raia mmoja, na tumefanya hivyo, na ndio maana hata matukio ya ujambazi chini ya kamishna Silo yamepungua katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Na hata askari wetu waliokufa, kila mmoja aliumia. Kwa nahakikisha kwamba hakuna raia atakayepotea pasipokuwa na majibu nini kimetokea dhidi yake. Na kwa mwananchi aliye na taarifa, atusaidie kupata taarifa kamili ili tufanikishe kuwapata ndugu zetu na kurejea kwenye majukumu yao ya kila siku. Lakini pia maelezo niliyopata mimi, pamoja kwamba sio askari, lakini amenipa picha ya kwamba waliowakamata sio askari, kwa sababu hakuna askari anayetembea na kakirungu. Sambamba na hilo, tumefahamu wote ya kwamba kesi iliyokuwa imeripotiwa polisi ni ya upotevu au kuibiwa kwa vifaa vilivyoibiwa studio.